Tuko hapa na mzee Bondo hapa, perfect stitch. Leo najua na kusurprise na mgeni. Yeah. Yao wako umekuwa nyumbani kwa master. Eh? Yeah. Huyu sasa huyu si master akuje. Huyu sasa anaitogwa Akuku Danger huyu. Ule mwenye akona mabibi wengi. Akona dem kubwa. Yeah. Akuku Dangerous. Inakuaje nduguze? Wewe umefika wewe. Ni huyo mzee, huyo mnyama. Anaitwa Black Bondo. Black Bondo. Inakuaje? Niko fresh. Kuna mtu wa pikipiki alitoka na pikipiki nyumbani. Akili akawacha nyumbani. Pikipiki akaleta kwa barabara. Ama akili ilikuwa imesha mafuta. Akanichapa hapa. Aka hepa. Gari imewekwa dimple. Gari ilikuwa na dimple. Badipo kama ya sagaya. Iko na dimple. Gari gapo slay queen. Hizi ni dimples za Zari. Ni temporary inaweza toa. So mzee Bondo, mzee nataka sasa hii gari itoke hapa, tucheze pale kwa Range Rover. So nataka tu nasema unataka feeling ikuwe ya range. Feel nataka ikuwe ya range. Lakini mfuko bado icheze tu hapa. Kwa kinene. Icheze Muranga. Icheze Muranga hapo. Lakini feel nataka ikuwe ya Mjaluo. So nataka unifanyi kazi hapa. Tuone hiyo rangi venye neza pigwa. Yani hii gari transform. Na sasa? Hiyo pilo, kwani unao kona pilo? Bro na vile ni mrefu. Ni vile matako. Kinyo sana bana. Matako uchoke. Ama Sandra ndo ukaa hapa. Matako uchoke. Oh, imeisha sana mpaka mazee okolea boys bro. Okolea kijana, okolea. Muokolee. Wewe. Wacha kuonyesha wa Kenya hivyo. Wacha tufunike. Funika hiyo. Akuku amefika hapa kwa Bondo hapa. Na mambo lazima ichemuke. Bas. Bro una gari kali. Gari ni kali lakini sasa interior. Najua juzi nikiuza Subaru wanasema ati gari ni body. Engine tunaweza nunua mpya. Yes. Engine tunaweza nunua. Bas. Hata hapo mahali Sandra anakalia. Unaona hapo? Fanywe ile kitu. Sandra unajua amekalia kalia hapa sana mbaya kameishaisha. Umesema kameisha? Kameisha. Bro kamekuwa ka soft. Kwa Sandra amekaa sana. Bati kwa fiti ndai? Ndio ndogo. But chakua tu fiti. Wewe nataka ni surprise, sitaki hata nikwambia ati niweke rangi. Wewe sasa ni surprise. Bondo unafaa umuonyeshe maybe vitu zenye umuonyeshe. Umpe sampo angalia anataka kala gani. Sasa unaweza chagua. Hizi ndiyo sasa. Nasaji nimesikia umesema kuna Sandra pale. Tutajaribu tumweke perforated ya kusweat. Tamweke yenye kuna mashimo. Yenye kuna ina breathe. Unajua hii kiti pia iko na AC ndani. So iko na breather ni nini? Inapita tu. Muhimu. Tutajaribu. Hata hebu tu maintain the original color hii gari. Isifanye kae pia matatu. Bas. Izikuwe ya adiwa nyumba. We aha. Ikuwe kwa fresh. Bas. So hiyo ndio nataka tufanye hivyo. Alafu nitawaonyesha venye iko, nitawaonyesha venye iko. Bondo kiti na papi ipigwe rangi. Unaona vile kwa na manini huko. Nakwambia. Nakwambia. Hapa ukiona mtu kama huyu. Jua hiyo ni ukuta ya gate. Mala na ingiaga hivi. Umeipata. Ndio hivi. Kuna siku nimepita usiku. Watu wanaishi kwa zile nyumba ziko na parking ya basement. Nikachapa kwa. Watu kila mtu akasimama. Wewe unaangusha nyumba. Wewe. Gari nani kali? Hii malizo ikuje celebrate. Si ndio? This time aona excuse bro. Nikimaliza hii sasa situ kuja celebrate sasa vizuri. In the meantime, wacha Black Bondo mwenyewe afanye mambo yake. Acheze kama yeye. Afanye mambo yake. Si ndio? Tutafanya hivyo. Si ndio? We got. Bas. Nini nyingine? Ndogo ndogo tu. Roof iko sawa? Roof inapigwa detailing wash. Tangara kabisa tayosha hiyo kabisa. Bas. Lakini hapa kwa kuendesha gari na caution bro. Usikue hivyo. Usikue hivyo. Usikue hivyo jameni. So hata umesikia umekuwa comfortable kido. Hii lazima ikuwe. Lazima ikuwe zilio. Unafaa tu uanze kuchoma hiyo nini. Kuchoma hiyo. Bas. Hiyo caution. Hii tu anza kutupa. Iende. Tutamtengenezea mbili. Tutamtengenezea yake.
na ya umesema ni Sandra. Sandra bas. Si ndio? Alafu ndio tujue ni nani anaisha haraka. Hii tuandika kukudenja, ile nyingine tuandike Sandra. Bas. So kila mtu anakalia yake. Bas. Akuku one. Unasemaje sasa? So ladies and gentlemen, wacha tuone venye itakuwa. In the meantime mkikutana na mimi kwa mat pale kuna nilipia tu fare. Unapiga tu picha alafu mna unasema gari kwa huku. Tuseme amesota. Kuja waone vitu vile zinashonwa pale ya kuku. Unajua pengine leo tunawapeleka mpaka kwa factory. Waone vitu Bondo pale. Anashona vile anashonanga hizi majambo. Fanya pale. Basi. Unajua pengine wanaweza dhani wao ati ni kiti inanunulia kwa mupya. Angalia. Unaona? Naona perfect stitch. Na hizi zote ukiangalia hapa zote. Hapo zote ni manini. Hizi zote inafanywa inashonwa hapa. Hapa ni factory. Zona zote zinatolewa zote factory sasa. Hapa ni factory. Tutapatana na mzika mzeka nyeri. Bravo. Bro, video zako za TikTok zinatubamba sana. No, uenda live kichana. Bana, ndio mimi. Ama ndio unaenda live akilala. Na mrembo wake pale. Hebu nilikuwa na kukonfuse yule jamaa nyonga na mia. Wanaitwa Maina. Maina, Meja. Kwa na mzee Regan. Regan mwenyewe. Nasikiza tu riege. Regan riege. Ndio anachapa hiyo gari ya kuku. Ndio ataishona hapa anashona. Bas. Na nataka hesabu lazima upige hesabu fresh. Haitaki mpige na lewa. Unajeka mikono. Unaweza jikata mikono. Utetemeka unaweza piga measurement wrong. Yes. Na hiyo hapa sasa ndo wanashona sasa. Unaona wanashona hadi steering. Hey Jabel, a girl toto, an independent woman who makes her own money. She doesn't need a man. Yes. Masaa yake. Material ni quality. Bas. Yani unashindwa kwani azizeeki. Bas. Kazi ndio hii sasa. Sasa ukiangalia hapa kwa hii wall, hapa ni kazi ambazo zinaendelea. So yako pia itakuja andiko hapa chini. Hizo ni kazi zenye zinaendelea. Plus siku yenye na 5. Usi niweke kando ya Alion tafadhali. So niweke hapa kando ya Mercedes. Niweke hapa kando ya Mercedes ama ama hapa kando ya BMW hapa chini. Hapa haya niweke tu hapa. Bas. Hiyo BMW by the way ilishaenda. Hapa tunaandika crown. Akuku, ongeza akuku. Hapa tunapiga seats. Bas. Kuna doors. Seat kuna floor. Kuna detailing wash, kuna dashboard. They are not ready. Dashboard. They are not ready. Kuna rangi. Tuesday. Unaona? Na leo ni lini? Today is Wednesday. Today is Wednesday. Yes. So that means 1 week safi. But hiyo kumaanisha ni 1 week. But tumeipiga 1 week kwa sababu ya kuosha pia. Na mimi yangu mbona hujaandika hapa Bondo? Ama yangu list ni mrefu. Gari yako iko nje bado haijaingia ndani. Hapo ile ndio bado haandike kazi. Yangu hujaandika bado. Yangu hujaandika. Acha tuandike ya 2 hapa. Acha tuandike ya 2 hapa. Hujaandika nini? Acha tuandike ya 2 hapa. Ah jameni. Hiyo ni jiko. Hadi jiko. Hii yako bas. So guys, mulete kazi. Hiyo ni jiko. Mulete. Wewe unaona gari yangu peke yake hapa ndio iko na kifungua.
Yeah, Land Rover bro. Yeah. It's a dream bro, it's a dream. Yeah. It's a dream. Mm. Naona. Because Ubaru nakonga na mati za zinini za yeah. Land Rover. Yeah. That's how badly I want. Zema. Yeye ni mtu mbili. Bas. Kona uchinga, uko na uchinga wewe. Shambamba. Shambamba. Sasa kazi yanze hapo. Hii ni mechanical. Bondo unajua ni all under one roof. Na by the way gari inauzwa. Iko soko hii. Iko soko. Ndio nyingine hapa. Mtu ako na 400 alafu ongeze 400 anaipata. Inakuwa 800. Kuna nyingine pia hapa imefanyiwa ile kitu. Hii ndio alionunua unasema. Oh basi. Hii ma oh makex. Ah eh maze hiyo console. Ah hiyo cockpit ni kali. Na cheki. Hiyo cockpit ni kali. Hii ndio nasiaga kali. Kali akisema cockpit. Hii inataka kubadilishwa yote. Hii ni ya wasiwa Rungai. Oh Runga. Huko kwa kina Akuku, lakini alitoka huko. Ah, nilitoka huko pesa yangu iliongezeka nikatoka Rungai. Niko saizi Ngong. Yeah, so guys, nasonga karibu na Karen. Hapo tu. Bas. Kuna madamu hapa. Pia anashona agalo tu. Pia anashona steering. So mkuja hapo perfect stitch. Yes. Giving your car a perfect look. Wagwan. Wagwan. So ladies and gentlemen, watch this. On Tuesday. Mm-hmm. Tuesday tunakuja kuangalia mambo. Bas. Imechemuka. Mambo itakuwa sawa. Best in the world. Kujaribu tu. Sindio? Ni God. Haya.